taifa. Kwa hivyo ndivyo mambo yalivyokuwa. Haya, moja kwa moja tuelekea katika mashindano ya shule za upili ukanda wa Nairobi. Manabari mwenzangu Davis Mberia. Davis Mberia aliamka katika mashindano haya, katangamana na timu huko na wakufunzi na wadau tu. Manake michuano hiyo imeingia katika mkombo ule wa nusu fainali, tamati yake ni wikendi. Davis Mberia, mambo yako yakoje siku ya leo? Siku mashindano haya ya shule za upili ukanda wa Nairobi. Je, kuna upinzani ama Nairobi ni maandamano tu? Mberia. Namshukuru zaidi. Tupo katika shule ya upili ya Jamhuri ambako fainali hasa ya ukanda wa Nairobi michezo ya shule za upili inaweza kupigwa, na hii leo nusu fainali imeweza kuandaliwa shule ya upili ya Olympic ikiweza kuibuka hasa na ushindi na kufuzu fainali. Hii ni baada ya kuangusha Mibabe Dagoreti. Kumka kwamba Dagoreti waliweza kucheza katika fainali hatua ya kitaifa mwaka jana, lakini mara hii maji yakazidi unga na kudondoka katika michuano hii. Aliyefunga bao hili kuwasaidia Olympic kuweza kufuzu katika finali basi ni Ray. Huyu ni mwanafunzi hasa wa kidato cha 4. Tutakuwa tunazungumza naye na pia usimamizi mzima wa benchi la kifundi ukiongozwa na kocha bwana, tueleze safari imekuwa kwaje wakati wanaingia katika finali siku ya Jumamosi, wameweza kujiandaa vipi. Nianze tu na mfungaji wa bao ambaye ni Ray, karibu zaidi kwenye zili zala viwanjani. Mechi ya leo imekuwa kwaje, bao ambalo ulifunga katika kipindi cha pili kwa kuli hisi vipi? Tuanze na mchezo. Ninaweza sema mechi imekuwa mzuri. Tumengangana venye tunaweza, ni bidii yetu na zoezi. Makocha wamekuwa kituambia kila siku tukuje zoezi na tumekuwa tukikuja. Tumengangana venye tunaweza ndio maana tumefika hapa. Kwa hivyo tunashukuru Mungu kwa siku ya leo. At least for the first time tumefika finali. Haijaifanyika kwa vijana shule Olympic. Hii ndo mara ya kwanza. Kwa hivyo ni kama historia kwetu. Na nashukuru mafansi wetu pia kwa kukuja. Big up mafans, ndio. Wakati tunaingia finali, unawaambiaje mashabiki na unawahakikishia nini wewe kama baadhi ya washambulizi katika timu hii ya shule ya Olympic? Mimi nahakikishia kwamba majamaa, hii finali, hii trophy lazima ikuje Olympic, ndio. Atilegezi mpaka mwisho. Na yo support yenu tuta make sure hatutawaangusha. One love, sindio? Asante sana na kila laheri bwana. Ah, nashukuru. Haya, acha nizungumze na kocha pia aweze kunieleza timu yake imekuwa kwaje. Mwaka jana tuliweza kushuhudia wakiweza kuchabangwa katika hatua ya robo finali na kuondolewa na shule ya upili ya Highway, lakini makala ya mwaka huu wameamua kwamba liwe liwalo, wanafika finali ukanda wa Nairobi na hata kuweza kufika finali hatua ya kitaifa. Kocha, tuanze na majina, mchezo umekwaje leo? Kwa majina ni Frederick Onyango. Naweza sema game imekuwa tough, imekuwa opponents ametupea zoezi, naweza sema zoezi from minute 1 to the last minute vijana wamejituma, na one thing ina to push daily ni motivation and belief. So naweza sema from minute 1 imekuwa hard, but kama kawa moto yetu ni belief. So na kwa nini sasa venye the school motto, do your best always. So ilikuwa lazima to give our best, but yetu as a team lazima to believe. Kocha, mwaka jana nilimuona Ray kikosini na mwaka huu anarejea, je, ulifanyia mageuzi yapi kikosi chako kilinganisha na mwaka jana? Ukiangalia mwaka jana tulikuwa na walikuwa wanajituma, lakini barabara ilikuwa haikuwa rahisi. Na so this year kitu naweza sema tulifanya ni tulipea Ray the freedom ya hapo mbele. So ndo naona like amepata mabao mingi kutoka sub county mpaka hapa. So changes team imetokea tu ni kubuild a team around him na kumpea the freedom ya kumove around hapo mbele. Yeah. Leo ukiingia mchezoni ulikuwa unategemea ufundi upi? Ulikuwa unaekeza wapi? Mashambulizi nyuma ama kati? Kama kaa kila mtu nilina mbele yake kwanza. So nilikuwa najua mbele. So ya hapo nyuma tunaonanga ni kama ni set piece, but akila alikuwa anajua ni mbele yangu tu ndo itafunga. Yeah. Finali hapo kesho tutarajie nini kutoka kwenu, manake ni kama mnajitangaza kama majogo wapya ukanda wa Nairobi? Naweza sema ni venye umesema jogo wapya,
ndio hiyo jogo mpya amekuja na lazima awike mjini. Yeah. Shukrani sana kocha na kila laheri. Shukrani. Ni kocha huyo akiweza kuzungumzia jinsi walivyofuzu katika finali kumka kwamba hapo kesho basi tutakuwa tunasubiria kuna kwamba finali inapigwa na basi bingwa mpya wa ukanda wa Nairobi anaweza kupatikana. Kumka kwamba shule ya upili ya Dagoretti mwaka jana nilivyosema waliweza kumaliza katika nafasi ya pili katika michezo ya tour ya kitaifa. Upande mwingine wa Olympic waliweza kufika katika nusu finali hii baada ya kutoa ushindi wa 6-2 dhidi ya Wailet katika ukanda wa Nairobi na hasa 2-0 mtazamaji dhidi ya shule ya Hospital Hill katika hatua ya robo finali. Ni baadhi tu ya matokeo ambayo yameweza kushuhudiwa hii leo na nikipitia baadhi tu ya michezo kabla ya kuzungumza na hapa mashabiki waweze kuniambia mechi zao zimekuwa kuaje. Yes. Na je, makala ya mwaka huu yana ushindani ama hayana katika mchezo wa volleyball hasa robo finali upande wa wasichana tuliweza kushuhudia wana bila shaka Brown Hill wakiweza kutoa ushindi wa seti 3-0 dhidi ya hasa wana Pangani pale katika volleyball ya kina dada. Upande mwingine tuliweza kushuhudia Hospital Hill wakiweza kutoa ushindi hasa wa seti 3-0 dhidi ya Lenana katika volleyball ya hasa pale wasi wavulana kundradhi. Upande wa wavulana volleyball Ruthi Mitu waliweza kutoa ushindi pale wa seti 3-0 dhidi ya Light Academy. Kumka kwamba Ruthi Mitu ni mabingwa wa mchezo wa volleyball hasa kwa wanaume upande wa shule za upili. Kumka kwamba hapo kesho basi tutakuwa tunashuhudia kwamba michezo tofauti tofauti ukizungumzia raga ukizungumzia hasa volleyball mchezo wa pete sawia pia na soka watakuwa wanaandaa finali zao. Na michezo hii ya ukanda wa Nairobi imeweza kuandaliwa katika shule hii ya upili ya Jamhuri shule ya Upper Hill sawia na shule hasa ya pale New Light na pia kizingatiwa kwamba shule ya Isli pia inaweza kuandaa michezo hii. Upande wa mchezo wa lawn tennis unaandaliwa katika hasa uga wa tenisi wa Nairobi Sports Club. Tuweze kuzungumza na mashabiki wawili kutoka shule ya upili ya Dagoretti waweze kuniambia je mambo yamekuwa vipi si kwamba kupoteza kwao kulifaa. Tuanze tu na jina kisha uniambie mechi ya leo wewe kama shabiki ulitoka shule kuja kushabikia timu yako lakini mambo hayaja kuwa mazuri. Tuanze na jina. Kwa majina naitwa Thomas Mose kutoka shule upili ya Dagoretti. Sisi kama na Dagoretti hatujaweza kufurahishwa na mchezo uliochezwa leo. Sisi hatujaitarajia mambo kama hii. Sisi tulikuwa tunajua tunaenda national. Hii ni kitu tumezoea. Defending champions. Hatujui nini imeendelea referee. Tumeibiwa. Inayo hatuwezi kubali. Lakini tumekubali game is a play of chance. Hiyo nayo tumekubali. Asante sana. Nipate mwingine pia aweze kunieleza niambie jina lako kwa haraka kisha mechi ya leo imekuwa kwaje? Hamjafuzu kuingia finali na hii inamaanisha kwamba hamtoingia katika michezo ya shule za upili finali ku county ya Kisii. Hamsafiri. Kwako unaishi vipi? Sawa, kwa majina naitwa Batista Afulo. Mchezo wa leo sawa, hatukua na game tulikuwa ndani ya game lakini bo tulianza kufunga bao mbili tumefunga bao mbili lakini sijui imeendaje lakini tuko na tumaini mwaka ujao tunatumaini tutaitimu mwaka ujao tutaitimu bila kushindwa. Naam. Nani alikufurahisha katika mchezo wa leo? Niambie tu jina lako kisha mchezaji aliyekufurahisha upande wa Dagoretti. Jina langu ni Stanley Wesonga. Mchezaji aliyenifurahisha ni Salim na kuDagoretti. Asante sana kila laheri bwana. Sawa. Hao ni baadhi ya wanafunzi wa shule ya upili ya Dagoretti wanavyojiita kwa jina hasa la utani Ditches bwana. Hawajafuzu finali na mara hii hawatakuwa na safari katika hatua hasa ya michezo ya kitaifa kule county ya Kisii. Tutakuwa hapa kuhakikisha kwamba tunamletea yule mtazamaji wetu shabiki shakiki wa michezo hii ya shule za upili hasa muhula wa pili matokeo na matukio yanavyojiri. Kwako studioni. Na barabara kabisa tunaendelea na mashindano ya